mwezi wa nane ndio watu wanatoagwa makafara ndani ya Kenya, na mwezi wa nane ndio ajali zote zinafanyikaga. Sasa hii mwezi wa nane, uchaguzi wa tarehe nane mwezi wa nane, mimi nimeihofia kwa njia hii. William Samoe Arap Ruto juzi ametoka mahali panaitwa Amerikani, na sasa angalia maajabu. Nikuhesabie mambo ya vituko na sarakasi. Sasa nitakuhesabia moja kwa nyingine, kama uko na kalamu na karatasi uandike, ili ujue tarehe nane mwezi wa nane ni mauano tuko naye, hatari kwa usalama. Muombe Mungu aliyewaumba. William Samoe Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, hivi juzi amekutoka mjini Amerikani, na alipokuwa Amerika alienda akapata jamaa anaitagwa Peter H. Gemory. Gugu kwa simu yako, gugu kwa simu yako, Peter H. Gemory. Huyo ndiyo mkubwa wa mashetani duniani, mkubwa wa mashetani dunia mzima. Anaitagwa Sugugu kwa simu yako, anaitagwa, ni kweli, Sugugu kwa simu yako. Mimi nakwa Peter H. Gemory, andika kwa simu yako. Na Ruto juzi ameenda wakakutana na huo jamaa Peter H. Gemory huko Amerika. Umewahi kujiuliza ni kwa sababu gani Uhuru asalimiagi Ruto na mkono? Umewahi jiuliza? Uhuru, unaonaga Uhuru akisalimia Ruto na mkono? Mbona Uhuru asalimiagi Ruto na mkono, na hawa wengine anawasalimiaga na mkono? Integrity ya Kenya iliambia Uhuru Kenyatta, venye Ruto amefika Amerika akakutana na huyu mkubwa wa mashetani, asiwahi guza mkono yake, na siku utaguza mkono yake utakufa siku hiyo. Ndio unaonaga Uhuru anafanyaga Ruto. Aliambiwa atatolewa kafara. Huyo jamaa walikuwa na Ruto huko Amerika. Andika Peter H. G. I. L. M. O. R. A. Gemory. Mkubwa wa mashetani duniani walikuwa na Ruto. Msichana wa Ruto wa kwanza wake wa kike anaitagwa June Ruto. June Ruto, huyu msichana wa Ruto anakuwaga ambassador mahali kunaitwa Poland. Poland. Huyu msichana wa Ruto ameolewa na tajiri mkubwa sana anaitagwa Enugu. Enugu. Mu Nigeria kwa kikuu ni Enugu. Enugu. Enugu mu Nigeria ndiye mchawi mkubwa yule anaogopewa Nigeria kote kwa uchawi hatari. Huyo ndiye anaogopewa kwa uchawi hatari. Na huyo ndiye alienda akaambia Ruto akampatia pesa. Alipompea pesa akawaambia awapee hawa mabishopu wa Kenya. Mabishopu wote walipewa pesa hizi na Ruto, hakuna hata moja ako hai. Hesabu mabishopu sita wenye wamekufa na hizo pesa walipewa na Ruto walipotoka Nigeria. Wa kwanza Godfrey Megwe, Bishop Godfrey Megwe wa hapa Kayole. Ulimsikia mzee? Usikasirike, unakasirika ukweli. Bishop wa pili, Bishop Shem Shamara, pia naye akatolewa kafara. Bishop Simon Wanjohi Wahinya, pia naye ako kwa kaburi. Bishop Joseph Nanga ako kwa kaburi. Bishop Mase Washiama ako kwa kaburi. Bishop Lisiria Sylvester Njiru ako kwa kaburi. Jiulize ni kwa nini. Kama wewe ni mtu uko na akili, jiulize ni kwa nini hao mabishopu wote wamesalimia Ruto wote wakakufa. Uhuru akaepuka, akajua ataenda kavua kaa kando. Kuna habari nikustue, nimekuambia uandike hii maneno mahali. Mimi nakwambia mimi ndio Pastor John, na mimi ndio natoaga ile mambo imefichwa sirini, ile hamwezi kuambiwa na watu, mimi ndio nawaambiaga. Haya, twende. Wafanya kazi ambaye wamekuwa wakifanya kazi kwa Ruto, wa kwanza ni David Cho. David Cho alikuwa officer katika ofisi ya deputy president, huyo naye alitolewa kafara, alikufa. Sergeant Kipyegon Kenei, yeah? Sergeant Kipyegon Kenei alipatikana amepigwa risasi imara daima. Captain Mogoha, deputy pilot, pilot wa ndege mwenye anabebaga Ruto, alianguka na huku chini hiyo ndege, pilot ako kwa kaburi. Latin Daniel Mabora, motor guard, ule jamaa anaendaga na ile gari yake ile motorbike,
alifanya ajali Mudhaiga. Jane Muthoki Muthama, mtoto wa Muthama, akati Muthama aliyete ujinga ABCD. Amini usiamini, Muthama hakuamini. Mtoto wake alikuwa mchangamufu sana hapa Rangata. MP David Sankuri, mtoto wake yu Sankuri, juzi atimesemekana ati amejipiga risasi kwa nyumba. Mbona msikubali ukweli? Na mimi naambia nyinyi ukweli. Mbona msikubali ukweli? James Gashagwa huyu alishika, James Gashagwa, Gashagwa huyu, huyu wa Nyeri, ndugu yake alizikwa Saturday. Chris Mboro Kenyatta, Ivory from South Sudan, pia naye alikufa. Tuongee tu ukweli. Anton Karioki alikuwa anafanya kwa ofisi ya Deputy President. Hakuna mtu wowote amekuwa akipitia kwa ofisi ya Deputy President anapona. Wote wameshirikiana na Deputy President, aki ya Mungu wanakufa. Saa hii ma MCA wenye wamechaguliwa wasimame na Deputy President wamekufa watatu. Hata mmoja hajazikwa wa Elgeyo Marakwet. Na hao na kuhesabia ni hao wakubwa, na je hao wa huku chini? Mimi nimekuuliza, mbona kila mtu mwenye wanahusikana na Deputy President anakufa? Mbona mtu wote wakikutana anakufa? Na ndio nikawapea siri leo. Mbona Ruto hasalimiagi Uhuru na mkono? Uhuru aliambiwa na intelligence ya Kenya, usiwahi salimia Ruto na mkono tena, na siku utamsalimia hivi, hiyo ndiyo siku mambo yako itaisha. Uhuru akaambiwa hivyo, anasalimia Ruto na mkono hivi, aliambiwa usiwahi jaribu. Na nimekuhesabia wale watu wote Ruto amepea pesa, wote wako kwa makaburi. Mabishop ni saba, wafanyakazi ni 19, baka ndege, na tumeingia mwezi wa nane. Na ndio nasikia Ruto anapiga kifua, anasema hii uchaguzi liwe liwaro, ataepita naye. Ameandua na huo babu yake. Si umesikia babu yake ndio mchawi ule hatari kabisa Nigeria? Si umwandike, ndugu.